Na mimi nitaingia na hii ujumbe kwa kaunti zote za Kenya. Nikitoka hapa naenda kule Kisii, nitaenda zunguka Nyanza yote, hakuna mahali nitawacha. Kenya hii ni yetu zote. Kutoka Madera mpaka Coast, kutoka Busia mpaka mwisho wa Kenya. Nitazunguka zote sababu Kenya ni moja na watu ni wamoja. Na kama unagojea mtu wa ukoo yako au jamii yako achaguliwe, nikwambie hivi, hata kama ni ndugu yako atachaguliwa, wewe hutafanikiwa kama ndugu yako hana mipango au utu. Na nikuambia hivyo, mimi huambia watu, tembea Gatondo au tembea Baringo, ukute msongamano wa wanyonge wako kwa hizo constituencies. Utakuta watu wa hali ya maskini ile mbaya na wengi sana. Mahali rais mwanzilishi alitoka na mahali rais wa pili alitoka. Hiyo ni kumaanisha hiyo miaka yote walikaa, wale walipata kufanikiwa ni wale wamewazingira na walikuwa wa makabila mbalimbali. Wanaweza kuwa wengi wa karibu na yeye, lakini watachanganyika.